ile ningependa kuambia thanks kila mtu. Na asanteni pia kwa support yenu, tumesupportiana. Na training ni kwa train pamoja. Teamwork ni kutia moyo. That's why umetufikisha penye tumefika kwa sababu ya timu. Mimi nawashukuru sana. Hata kukaa tu pamoja, hata kujoke pamoja ni kitu ya maana. Thank you. Sisi timu yote wanakanga, I think sisi pekee yetu ndio tunakanga sana sana mostly like this. Tunafanya exercise pamoja. Hata mtu akifika hapa atajua kweli kuna group yenye wanakooperate vizuri. Nashukuru captain kwa sababu unaconduct timu yetu vizuri na tunakuheshimu tena kama captain wetu. So long as hata kama kuna watu ambao wako na kazi, kuna mwenye ako chini, kuna mwenye ako juu, but tunakuheshimu. Na kitieni hiko ni kuzidi kupendana, kuombeana, kila kitu itakuwa sawa. Another thing ni mtu ukuwe tu focus. Wakati wa kila mtu itafika. Labda yangu ilitangulia. Next ni yako, hatujui. Kitieni hiko tu ni kitieni. Tukue focus, iyo tu mtu suwai luzo. Kama mtu kukata kwa under 20, usiluzo. Kama ukufika hata kuenda trials hiyo ya senior, usiluzo. Kila kitu nukufumulia. Sometimes watu wengine wametrain miaka mingi, but maybe Mungu amemplani ile mzuri. Ile mzuri zaidi. Kama mimi nilikuwa shape last year nikikimbia trials ya Olympics, but si kumek. But ni kama Mungu alikuwa anajaribu roho yangu, na kama mimi nitakuwa mtu mwenye na luzo ndio anipatie chance. So sasa hii kama naona nimepewa chance mbili kama na world championship. So sisi ni mimi naambia tu tukue tunatuzidi tu, tukue watu wenye wanaomba, because tena unajua si kila mtu anafurahianga success yako. So unafaa kuwa mtu mwenye unaombanga wakati wowote. Hata ukiwa na furaha, ukiwa na ile yani success, kama iko uko on top of success, ukuwe tena mtu mwenye unaomba, because not everyone is happy about to have success. Alafu watu wa under 20 kina Faith, kina Enoch. Kiko na wewe vijana hapo. Mimi naambia tu muende mung'ang'ane, hakuna kitu ngumu. Trust ni kitu kingine uwezi elewa. Unaweza pata mtu una expect mtu mwingine akue team, but differently unajipata uko ndani, sababu mtu mwingine anaweza enda na tension kabisa mpaka anajisahau, anapitwa na labda alikuwa top shape. So kitu yenye mimi naambia mkuwe tu focus. Tunawaombea sana na natakia mna mazuri, sababu timu yetu tunataka watu wenye tunaenda mbele, at least coach ajulikana, hata ame produce at least, unaona. So tuombeane, mimi naambia wenye mnabaki muendelee ku train mpaka siku yenye tutapatana tena. Mungu atujalie mazuri. Thank you so much. Uwezi kaa Nairobi siku mbili. Ama tunapenda nyumbani. Nakuwa mesema mtakaa huko. Ama ilikuwa ni documentation tu. Kamaliza. Bado utarudi? Naenda. Kumbe ikiwa watu wachache inakuwa ngumu sana. Afadhali ile ya hits. Na ilikuwa wiki mbili baada ya Mauritius. Wiki moja. Wiki moja. Naona ulijaribu.
sasa hii ya World Championship kitambo ifikie utakuwa uko level moja na watu. Time ilingia. Time ilingia. That's important. Tofauti na Mauritius ulikuwa ni nini? Mauritius ulikuwa baridi. Baridi. Ya na hapa ilikuwa sunny. Ilikuwa atlas kidogo. Umejipanga World Championship. From position 2 sasa tunatafuta wapi. That is nice. Wow, lovely weather today here at Kericho Green Stadium. And it has been a good day. Well, unlike the other day, it was gloomy. Leo ilikuwa sunny. And it has been a good day. Remember, this weekend it will be national championships for under 20. Wenye watakata team ya kwenda Colombia. And we have a good team from Kericho. We wish them the best.